Wewe vipi? Maana ulivyokurupuka kama umekutana na Israeli mtu wa roho. Shida nini? Wewe mimi nakuuliza afu unalala. Wewe unaichukuliaje mimi? Hamna mke wangu. Ni ndoto tu. Ndoto? Ushaanza kuniochopa na mama zako uko nje, si ndio? Afu mimi bado naongea na wewe umelala. Wewe unachukuliaje wewe? Yene baba unanikera mimi. Yene shindo tumie njia gani nitoke kwenye hii nyumba? Muone kwanza na minywele yake ilivyomkaa. Tama jituze tuli kama unisikie. Sasa ngoja nitakukomesha. Jamani. Mimi nachoka. Kila siku ndugu za mume ndio ugeni wangu hapa nyumbani. Usipokuja wewe shangazi, sijui mama mkubwa, sijui mjomba. Mimi bwana na ndugu lakini hawaji. Mna shida gani nyie? Nimechoka kupokea ndugu za mume kila siku, ndugu za mume nyumbani kwangu. Nimechoka jamani, nipumzisheni. Na hata hivyo umelijenga vizuri. Eti umelijenga vizuri. Liko vizuri pana safi. Hata nguruwe akikaa hapa anakaa kwa uhuru. Shere machi sana. Unajua lakini baby nimekuitia kwa jambo moja. Wewe ni rafiki yangu. Uongo. Kuna jambo nikiona linaenda tofauti, mimi pia naumia. Nasikia wewe bwana, wewe na mke wako, wewe umetekwa na mke wako. Na kuna vitu vinaenda tofauti, wewe upo tu uzungumzi chochote. Kweli ndugu yangu. Kasi. Hicho ndio kilichonitia hapa. Kwa hiyo ninachokuambia hapa na jinga. Yule ni mke wangu mimi. Sawa. Mimi nimempenda sana mke wangu. Kwa hiyo siko tayari kumuuzi mke wangu. Lazima nimfuate anavyotaka yeye Kasu. Naamini hivi wewe umerogwa wewe. Yaani wewe umerogwa. Anaosema kwamba umerogwa ni kweli wewe umerogwa wewe. Mimi nimerogwa. Au kuwa hivi wewe na kutua ndingo wewe ni na menywele yako hii ulikuwa mkakamavu hivi. Kasu. Mimi naona una jambo la kuniambia mimi. Sawa? Yule ni mke wangu mimi Kasu. Afu upasi kuingilia. Wewe unaingilia kuhusu mimi na mke wangu ya nini? Sasa nisikilize Kasu. Siku nyingine usiniite kwa habari zako za kipumbavu kama hizi. Sawa? Usijaribu tena kuniita siku nyingine kwa habari zako za kipumbavu kama hizi. Mimi nikajua utanishauri jambo zuri rafiki yangu. Unakuja kuniambia upumbavu. Kwa nini tuongea hapa ni cha kijinga, si ndio? Kwanza usiniite tena siku nyingine. Sawa tu. Dada yangu mimi nimefika hapa ili tuweze kuzungumza kidogo kuhusiana na swala la Ndingo. Mimi nimeenda nyumbani kwa Ndingo kwenda kuwatembelea, lengo ni kuwasalimia, lakini mapokeo ambayo amenipokea mke wake sijayapenda. Binti anaonekana hana nidhamu, hana adabu kabisa. Ameanza kunishambulia kwa maneno makali, maneno magumu, kana kwamba mimi sio baba yao. Sasa kile kitendo kimenifedhesha, kimenihuzunisha sana. Mimi hizi habari nimezisikia tokea muda na nimezifuatilia. Kwamba yule mwanamke ni jeuri sana, alafu ni hana heshima. Kwa hiyo nimechunguza, nimeona kabisa hapa ni shida ipo kubwa tu kwa huyu mkamwana wetu. Kweli yule binti anakutia aibu sana. Anakutia aibu mpaka sisi huko kwenye familia. Ukiachana na maisha ambayo wanaishi wao. Lakini sasa kama nilivyosema, tuone namna sasa ya kumuita Ndingo tuweze kuongea naye. Kama atatusikiliza wazazi wake itakuwa vizuri zaidi, ili aweze kuachana na yule mwanamke na atafute mwanamke mwingine atakayeendana naye mwenye nidhamu na adabu.
Sawa kakaangu, mimi nakusikiliza wewe. Kama ukimwita atakalo kujibu lolote lile utakuja kunielekeza. Na ubora hata ulipofika mdogo wangu. Maana kuna mtu nimechoka hoi. Mdogo wangu. Ukipendwa mdogo wangu pendeka. Kuna watu wanaelea nafasi kama unalopata wewe. Angalia dadako nipo hapa nazike hapa nyumbani. Mdogo wangu, badilika. Hatujalelewa sisi kunimalezea ambayo wewe sasa hivi unayaleta. Sasa dada, nimekusikiliza. Asana unapo navuka mipaka. Sijui unanielewa? Hivi wewe ndio yangu mimi na kuhusu nini? Na unavokaa unashindwa kufanya kazi zako hapa nyumbani, unatega sikio kusikiliza maneno ya watu. Tena kuhusu ndio yangu mimi mdogo wako. Ikusaidie nini labda? Sawa mdogo wangu. Mimi nimekaa hapa, utarudisha mabegi na mimi nitakupokea sio kufukuza. Badilika leo, usingoje kesho, kabla familia haijachoka, kabla mapenzi hayajapoa, kabla jina lako halijavunjika. Nangu Ndingo nimekuita hapa kwa nia njema sana. Kitendo ambacho wamenifanyia mke wako nilipokuja kukutembelea juzi sitakipenda kabisa. Nimekuja kuwatembelea kwa nia njema, lakini majibu alionionyesha na dharau alionionyesha mke wako sijayapenda. Na hii sio mara ya kwanza kwa kueleza changamoto za mke wako. Inaonyesha dhahiri kwamba wewe unafurahia matendo ambayo mke wako anayafanya. Na ndio maana mpaka leo umeshindwa kuchukua hatua. Wacha nisha kwambia yule mke wako umwache, utafute mwanamke mwingine mwenye adabu ili tuweze kuishi vizuri. Baba, hichi ndio ulichoniitia? Ndingo, mimi ni baba yako. Hapana baba. Kama ndio ulichoniitia hichi, ningejua nisingefika hapa. Unasemaje Ndingo? Kwa hili baba naomba unisamehe. Kwanza hapa sasa siwezi nikapoteza tena muda wangu kukaa kukusikiliza wewe mzee. Mimi nikajua jambo la muhimu umeniitia hapa. Unaniitia mimi nimwache mke wangu? Mzee, utanisamehe kwa leo. Mwanaume kichwa cha familia, lakini wewe mwenzetu sijui unafikiria. Maana haujui, haujitambui. Kwa mbele uko sawa, nyuma umepotea kabisa. Uko na sauti kubwa sana, lakini maneno yako hayana maana. Marafiki wamekuwa adui, ndugu hawasiki, unatembea na kiburi. Angalia. Mama kweli? Bana mume kitu gani? Uko mimi naomba uje. Sipo kijiweni. Acha bwana. Mistaki njoo bana, mzee kumisi vibaya. Ulizi mweka kutosha kwa mamangu, hapo mnamo mnieleweke. Ya usijarulizi huko. Wewe njoo, sina shika yote kipenzi changu. Haina shida mama, nakuja hapa na kuchapa kiufundi. Sasa hivi sasa. Chapu tunakuja. Niti chokoleti. Ya, wewe njoo tu bana, inatosha. Haya poa, naogopa vilasi yule. Wewe vile si vile za kuika wapi bana? Una lolote? Aingia hapo poa, anakuja. Come baby. Haya poa. Haya. Badilika leo, usingoje kesho, kabla familia haijachoka, kabla mapenzi hayajapoa, kabla jina lako halijavunjika. Watisha. Nakuomba mama. Mama, basi. Unachoona kinachoendelea kwa kakako sahihi? Yaani hapo shangazi, kinachoendelea sio kama mimi napenda. Sema ndio hivyo tu, wewe mwenyewe ukimuuliza anakuwa mkali hivyo. Mimi ukuita hapa ni yangu yote, tushauriane ili tuende kwa mganga yule tumnasue kwenye mtego ule aliotegwa. Hapo ndipo itakuwa safi, tutakuwa tumemsaidia. Maana saa hizi ameshakuwa hayo mateso sasa. Haina shida.